Mwanamke unanisikia, ninakusihi kwa huruma za Mungu na kwa jina la Yesu, epuka mapenzi ya kwenye mtandao, mapenzi ya TikTok, mapenzi ya Facebook, mapenzi ya WhatsApp. Nimepata watu wengi ambao wamepata maumivu makali kupitia mahusiano ya kwenye mtandao. Hii imenifanya niandae sauti maalum au fundisho maalum ili pengine niokoe maisha ya mtu mmoja. Nitakueleza visa kadhaa ambavyo nimevipokea kwenye ofisi yangu ya kichungaji, ambavyo vimewapata watu wengi, na nimegundua viko kwenye maisha yetu ya kila siku, hasa kwa mabinti na wanawake ambao wako kwenye uhitaji wa kupata ndoa au kupata wenza. Kuna mambo mengi yanaendelea, lakini nitazungumza kwa uchache mambo haya. Ni hatari sana mahusiano ambayo mmepatana kwenye mtandao, mmepatana kwenye Facebook, Instagram, kwenye Twitter, kwenye TikTok. Mtu anaingia inbox yako, au wakati mwingine mtu anapiga simu na kwa kama amekosea namba, mnaanza mawasiliano, na kwa sababu una kiu unasema pengine Mungu amenijibu kwa njia hiyo. Basi baada ya hapo mnaanza mawasiliano. Baada ya hapo unaanza kutuma picha zako na yeye anatuma picha zake. Kati ya kesi ambayo nimeipata kubwa, bahati mbaya sana, kuna mtu au watu ambao katika hali ya kutumia na picha za furaha na mapenzi na ule ukaribu wa muda mrefu unakufanya uhisi kumpenda, kwa sababu unamuona pengine kwa video call au kwa picha. Wakati mwingine hujawahi kumuona, inakufanya uanze kuvutika na kumwamini. Baada ya hapo, bahati mbaya sana, inafika mahali mnaanza kutumia na picha za utupu. Lengo ni kuonyesha hali ya kutimiziana haja zenu, tamaa zenu, na wakati mwingine pengine kusisimuana. Jambo hili limekuwa likiwaletea madhara makubwa watu wengi, na wengine wanaenda mbali zaidi, wanaonana. Baada ya kuonana, kati ya kesi ambazo zimezipata ni kwamba mwanaume anafanya juu chini na anakuwa yuko vizuri na ana sifa zote, lakini ni agenti wa shetani. Ni agenti wa shetani, anakuwa amekuja kwenye maisha yako kukuharibia maisha. Bahati mbaya sana wengine wanakuwa na maradhi. Bahati mbaya sana wengine wanakuwa hawana maradhi na wanatumia utaratibu wote, lakini anapokutana na wewe anakurekodi. Na baada ya kukurekodi, anahakikisha amejua maisha yako vizuri. Anakuambia usipotuma kiasi fulani, video yako ninaipost, video yako naiweka hadharani, au taarifa zako naziweka hadharani. Kwa kuwa unakuwa na hofu, nisije nikachafuliwa, watu watanionaje, naheshimika, naonekana ni mtu wa namna hii, utapambana upambanavyo, utamtumia pesa. Huu umekuwa ni mchezo wa vijana wengi ambao wamejigundulia kazi hii na wameliza maisha mabinti wengi. Mtu wa Mungu, ninahudumia watu wengi. Ninachokizungumza nimekipokea mara nyingi. Ninahudumia kwa siku zaidi ya watu 200 mpaka 500. Ninajua kwamba kuna mambo kama haya yako kwenye jamii. Kwa hiyo unajikuta unaingia kwenye matatizo makubwa, matatizo ambayo yanagharimu maisha yako yote. Na wengine wanatumia video zile ambazo mmetumiana, wanaziweka kwenye website yao. Kwa ukiingia kwenye website unakutana na picha zako au video zako. Jambo hilo linakuwa ni aibu. Nimepokea ushuhuda na taarifa, mtu alikuwa amefika mahali anaona bora afe kwa sababu ya aibu ambayo inaendelea. Na kusi, kama ni wewe upo, tambua kuna mchezo huu ambao vijana wameuanzisha. Kuna biashara hii ambayo vijana wameanzisha, ambayo kwao inawalipa sana. Ni biashara kubwa, na ipo hata hapa Tanzania, ipo Kenya, nimepata kesi hizo, na hata nchi zingine zinginezo. Mabinti zetu wanawake wengi ambao wana haja kuingia kwenye ndoa
au wana tamaa ya mali na fedha, wamejikuta wako kwenye mahusiano ambayo ngumu, inagharimu maisha yao. Na wengine nimepokea kesi imeenda mbali zaidi, ana mahusiano na mtu, yule mwanaume anatengeneza mazingira kama na shida fulani, kwa anajikuta anatuma hela. Wengine wanapanga mipango, wengine wanakuta wako Uarabuni, au wakati mwingine yuko nchi za ughaibuni, yuko pengine Marekani, yuko pengine wapi, yuko wapi. Anapata mwanaume, kwa sababu mtu anapokuepo baadhi ya nchi za ugenini, kupata mwanaume ni ngumu kulingana na watu wa mahali pale huwa wanapenda kuoana wenyewe kwa wenyewe. Kwa unakuta mabinti na wanawake ambao ni wa Afrika wanakosa mahusiano kwa sababu wanaume ni wachache, na anajikuta anaanzisha mahusiano na kijana wa Afrika akiamini kwamba akirudi Afrika atakuta ameshajenga, ameshanunua gari, ameshafanya hiki na hiki, wataanza maisha. Mwanangu, wengi wamelia. Nina shuhuda za watu wengi wamelia. Lakini pia unapokuja kuonana na mtu ambaye mnaonana kwenye simu, wakati mwingine kuna utofauti. Simu ni simu. Nikusii sasa, nini cha kufanya? Jitahidi kuwa makini. Usionyeshe hisia zako haraka sana. Na jitahidi kujidhibiti. Muombe Mungu. Mungu anataka kukutanisha na mtu ambaye akawa ni sahihi kwenye maisha yako. Epuka mahusiano kwenye mtandao. Wengine mmelagaiwa, mmetuma pesa nyingi na mmetapeliwa. Utapeli umekuwa ni mwingi, mmetapeliwa vitu vingi sana. Kwa epuka mapenzi ya kwenye mtandao. Epuka kuweka picha zako, kumwamini mtu haraka kumtumia. Hii itakutesa. Hii itakufanya siku moja ulie na ukose mahali pa kukimbilia. Kwa jitahidi kuwa makini. Vijana wameanzisha michezo michafu. Epuka hayo. Kuna mtu mmoja aliwahi kufanyiwa kitu kibaya sana, kanipa ushuhuda. Alimpata mwanaume kwenye mtandao, wakaenda naye, kumbe yule mwanaume ana michezo mibaya, akamwingilia kinyume na maumbile. Jambo lile lilimuumiza kiwango ambacho aliona maisha yake yameshaharibika hapo. Kuna mwingine akanipa ushuhuda, akaandaliwa wanaume kadhaa. Kuna mwingine akanipa ushuhuda, kuna mtu alikuwa anachati naye kwenye mtandao, kumbe ni mwanamke mwenzie. Akamtafuta, kumbe yule mwanamke anafanya uharibifu kwa wanawake wenzie. Yaani ameingiwa na roho hiyo kwamba yeye anatafuta wanawake wenzie. Sasa haya yasije kukukuta. Jitahidi kujilinda, jitahidi kumuomba Mungu, jitahidi kujiepusha, jitahidi kupata muda wa kumuomba Mungu. Mungu atakuletea mtu sahihi. Mungu atakutanisha na mtu sahihi. Jithamini, jiamini. Mbele za Mungu hujachelewa. Mungu atakusaidia. Maumivu ambayo umewahi kuyapitia, usitafute shortcut ya kuyatoa au kukomeshea, itayagharimu maisha yako. Naitwa Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini ujumbe huu unaweza kuyabadilisha maisha yako. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri.